mambo mambo mashariki kwa maana kubwa. Leo nimekuja kuwatambulisha albamu yangu ya Jisikie Mama. Ndio hii albamu hii ina nyimbo 11 za video. Nimeamua kutoa albamu kwa sababu kuna wengine hawajaziona video zangu. Albamu hii ninaiuza shilingi 5,000. Endapo utahitaji, itakufikia popote ulipo. Nahitaji mchango wako na pia nahitaji sapoti yako, kwa sababu nyimbo hizi zinafundisha na kuelimisha na kuburudisha. Ni nzuri kwa watoto na kwa afya nzima. Utafika sana endapo utaniuza mkono katika hii. Nashukuru sana washabiki zangu mnaoendelea kunipa sapoti na naamini katika hii.